Hatimaye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiweza kuongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga unaandaa mkutano wa kisiri na wa kibinafsi sasa hivi kabla ya kuweza kutangaza maandamano mengine wiki ijayo. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na video hii. Leo jioni kumeibuka ripoti kuhusu mkutano wa kisiri wa hadhi ya juu kuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye pia ni kinara wa upinzani uliofanyika katika afisi yake jijini Nairobi. Ilivyoripotiwa na kenyans.co.ke, tovuti aminika ya habari, mkuu huyo wa upinzani leo jioni amefanya mkutano na baraza kuu la Azimio. Maelezo ya mkutano huo hata hivyo bado hayajaweza kufichuliwa. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huu ni kiongozi wa chama cha NAK Kenya, mheshimiwa Martha Wangari Karua, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa upio Wandai, gavana wa zamani wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, na aliyekuwa mbunge bunge wa eneo bunge la Ndaragwa Jeremiah Kioni, kiongozi wa chama cha Wiper Steven Kalonzo Musyoka, ni miongoni mwa wanachama wakuu wa Azimio ambao hawakuweza kuonekana katika mkutano huo wa kibinafsi wa Azimio. Hata hivyo, Azimio wanatarajiwa kuweza kutangaza kuhusiana na iwapo kutakuwa na maandamano mengine wiki ijayo siku ya Jumapili. Wajumbe wengine watendaji ni aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Muranga Sabina Cheke, aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Taita Taveta Naomi Shaban na Abdinur Omar Farah. Hata hivyo, ukitazama kwenye screen yako, taarifa kenyans.co.ke iliweza kupakia picha kadhaa za mkutano huo wa kibinafsi wa Raila Odinga, ikiweza kunukuna kuandika hivi: Raila meets of the Azimio executive leaders for lunch. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe kwenye YouTube channel hii.